Speaking of kukilanilia mwaka, tuubangie chathi my friend, tuubangie chathi mwanana wa chaote manedhoka. Kethe tiedhoka, chaelote mwana power so. Reason, Wafalme Entertainment, ungu watuamba siwake mundu kuitwa Mr. Wise, Elfax Media, tuubangie chathi kimine cha ukila mwaka pa ya Mwala Town. Bandobe kuitwa Vigo Lounge. Mwala Town, bandobe kuitwa Vigo Lounge. Matuku miongo ya tatu na yemwe. Ni mwaka tuwekila niliandeo kubitha baundi watu kia tuwekila mwaka in a style and a version. We are going to make memories. We are going to create a memory. Yani wakila mwaka, ukethi ya mwaka osu, ntuka akulo kazi ya kweli mwaka osu. Na kile neno dudu na medho. Na kile neno kenibizo na medho. Na kile neno Mr. Wise na medho. Na kile neno Mbizengo na medho. Na kile neno kathekani mwene ya shoto na medho. Na kile neno kinambu, na kile neno sanita, na kile neno kanangu na medho. Aha. Then, ndoye lakweza utapikile wa ndoye kwetwa Mwala Vigo Lounge. Matuku miongo tatu na yemwe, I am your MC. Urudi wachoma, Father Mona, ngeza ba una kanite ngala. Kuhutu kwa mani ya guwa ndo maa Mwala. Tuende sisi ndo nesa. Na kwa ni Vigo Lounge, Mwala. Nani Wafalme Entertainment, tuikila mwaka, design ila wendete.